mimi kama kiongozi nikipeana chakula ni makosa kweli? Sasa mimi nauliza serikali, mulinishika mukanieka kwa gari kutoka Nairobi mkanileta Mumias, nikifika Mumias mnaniachilia, mnasema hujafanya makosa yote, enda nyumbani. Hiyo ni dhulma kabisa. Wakati huu haifai mkuwe mnafanya viongozi hivyo, kwa sababu Kenya hii tulipigania demokrasia, na demokrasia inasema sisi tunaweza ongea vile tunataka. Lakini lile jambo ambalo lilifanya nikashikwa, na ni vizuri watu yangu mjue, ni kwa sababu mimi ninapinga ile mswada ambayo iko katika bunge, mswada ambayo inasema ati sisi tuchukue pesa kutoka kwa zile kaunti ambazo hazijiwezi, kaunti kama Vihiga, kaunti kama Turukana, kama Marsabit, kama Mombasa, ati tuchukue pesa kule tupeleke kule Mount Kenya na tulete kidogo huku kwetu. Mimi kama kiongozi ambaye nimezoea haki, nimesema sitaruhusu wale wanyonge, sababu wale watu wa Turukana wanalala njaa, wanakufa, hawana madawa, ile yao kidogo atituchukue tena tulete katika zile kaunti ambazo ziko na pesa. Mimi nimesema tunataka usawa Kenya nzima. Na hiyo ndio msimamo wangu. Na ningependa kuambia viongozi wote wakina James Orengo kwamba hao walipigania usawa ya Kenya hii, pia waturuhusu sisi vijana tupiganie ukombozi wa Kenya hii. Hatuwezi ruhusu projects zote ziende kule Mount Kenya, ziende Rift Valley na eneo zingine za Kenya zipati uongozi. Barabara yetu hii ya kutoka Nambacha kwenda Shikoti kwenda Kakamega haijaundwa miaka saba. Barabara hii ya kutoka Ibokolo, Shianda, Malaha kwenda all the way to Tunavaholo haijaundwa, miaka saba haijaisha. Lakini ukienda kule eneo zao unapata barabara kubwa kubwa. Juzi mumeona wakati huu wa corona kuna pesa ambazo zimepotea, 43 billion Kenya shillings. Watu wamekula 43 billion Kenya shillings. So wale ambao wameiba 43 billion hawajakamatwa. Lakini yule ambaye anapeana chakula wakati wa corona ndio anakamatwa. Tungependa kusema shetani afanye nini? Ashinde. Mimi ningependa kuambia DCI na DPP, ile nguvu ambaye mulitumia kunishika kwa kupeana chakula na sanitizer, tunataka tuone hiyo nguvu ikitumiwa kwenda kushika wale watu wameiba pesa ya COVID Kenya hii. Na sisi hatutawapatia ruhusa. Tutahakikisha kwamba tumesukuma jambo hilo katika bunge paka watu wote ambao wameiba pesa washikwe. Ati tuchukue tena tulete katika zile kaunti ambazo ziko na pesa. Mimi nimesema tunataka usawa Kenya nzima. Na hiyo ndio msimamo wangu. Na ningependa kuambia viongozi wote wakina James Orengo kwamba hao walipigania usawa ya Kenya hii, pia waturuhusu sisi vijana tupiganie ukombozi wa Kenya hii. Hatuwezi ruhusu projects zote ziende kule Mount Kenya, ziende Rift Valley na eneo zingine za Kenya zipati uongozi.